Mikey. Toa demu wangu kwa mdomo yako, unasikia wewe? Buda unadu? Tumseba nageza nipiga mumi ya maji. Buda unadu? Buda nitakupiga. Anamsa mimi kwa mkali, kumbisi muoga. Tebu acha nionekane za mtishia nikimshika shati. Buda. Wajata mimi mujige bana. Buda, takunyuria mimi. Mzaki ni nyuria. Nyuria. Buda unajoto ananiita nini huko? Funke! Hata mimi niko na jina. Ai nini? Wacha nikau. Cheki. Ngoja. Sasa msiruke line bana, unajua kiruka manje. Vuka hiyo line. Asijaribu kuvuka hiyo line. Vuka hiyo line kama mwanaume. Vuka. Chai. Wewe unafikiria na kuogopa? Unafikiria naogopa mimi? Vuka hiyo line. Vuka. Unafikiria mimi na kuogopa? Vuka. Ewa. Eh, na nikivuka hiyo line anichafue. Ewa. Tebua cha ni jaribu. Uye nabuka waaay. Sijui nafanya nini na misi. Mbona umevuka? Sipoa. Oh my god. Sipoa unajika. Buda. Eh? Walai leo katanuka leo. Walai leo katanuka. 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 Kwa Mungu ni kuelewana. Eh? Wow. Eh. Mwambie. Mwambie pia yeye. Kuelewana. Fuchs. Kwa kubaya. Mwambie pia yeye. Mwambie mkani vizuri. Chai. We. Uko na bahati wewe. Pia uko na bahati yo madami. Kama si. Nitoroke. Kama huku kwetu unashika. Enda, enda Buda. Eh, hivyo ndo mama ufanya. Enda. Enda hivyo ndo mama ufanya. Wacha nimtishie tena. Wacha nione ni kuja na mbogi yangu. Kuja. Eh, utajua ujui wewe. Enda. Kwa ni msi aende, si aende bana. Wewe. Eh, unataka kurudi? Eh, wacha nimtishie tena. Unataka kurudi? Nakuja. Oh my god. Hebu enda. Ndio huyo anaenda. Eh. Eh.